Na mna ndugu mtazamaji na msikilizaji, asante kwa kujiunga nasi. Jina langu naitwa Imani Yohane Paulo na kukaribisha katika kipindi cha habari zikonga vitu hapa barani Afrika kinachokujia kila siku ya Jumamosi hapa ndani ya studio za Prime Media. Asante sana kwa kujiunga nasi, karibu. Habari zetu zinaanzia hapa nchini Ethiopia. Kutokana na tangazo lililotolewa na viongozi wa IGAD, walitangaza kwamba makabiliano kati ya nchi ya Ethiopia na Sudani ataendelea kuzingatiwa katika jumuiya hiyo. Msemaji wa jumuiya hiyo bwana Dr. Warkehen Gebeye alitangaza kwamba nchi hizo mbili, Sudani na Ethiopia, zimekubaliana kwamba zitabakiza katika mzozo huo ndani ya jumuiya ya IGAD. Kumbuka kwamba mzozo kati ya nchi ya Sudani na Ethiopia uliipuka katika wiki tatu zilizopita na kusababisha kifo cha watu saba majeshi wa Sudani. Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais wa Burundi bwana Evariste Ndayishimiye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika mkutano wa kilele wa 22. Bwana Evariste Ndayishimiye atachukua wadhifa huo ambao umeachwa na rais wa Kenya bwana Uhuru Muigai Kenyatta, aliyeingia katika wadhifa huo mwaka 2021. Bwana Uhuru Muigai Kenyatta atakumbukwa kuwa ndiye aliingiza rasmi nchi ya DRC Congo katika jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki. Somalia. Somalia imeonyesha nia pia ya kujaribu kuingia katika jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mara nyingine tena. Ikumbukwe kwamba nchi ya Somalia ilijaribu kuingia katika jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2012 hadi mwaka 2017. Aliyekuwa rais kipindi hicho, ambaye sasa hivi pia ni rais, amechaguliwa mwezi wa 4 uliopita, bwana Mohamed Hassan Sheikh, alionyesha nia pia ya kujaribu kuingiza Somalia katika jumuiya hiyo katika mkutano wa kilele uliofanyika Tanzania Arusha. Alikuwa moja kati ya wageni kwenye mkutano huo. Katika kipindi ambacho Somalia ikataliwa kuingia katika jumuiya ya Afrika Mashariki, ilisababishwa na kuwa Somalia ilikuwa ina mizozo mingi, lakini pia miundombinu ya serikali ya hapo nchini Somalia ilikuwa haifai kuingia katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Somaliland. Uongozi wa Somaliland umesitisha rasmi ufanyakazi wa radio na televisheni za BBC kutokana na msemaji wa serikali ya Somaliland bwana Yusuf Seleban Ali Kole. Alitangaza kwamba televisheni ya BBC na radio ya BBC zilishindwa kutambua uwepo wa serikali ya Somaliland, japokuwa Somaliland imekuwa ikijiongoza katika miaka zaidi ya 30. Malawi. Yule raia wa Uchina ambaye alikuwa amekimbilia katika nchi jirani ya Zambia amekamatwa na kurudishwa hapo nchini Malawi. Raia huyu anajulikana kwa jina Luke ama Zusu, alikamatwa nchini Zambia na kupigwa faini ya 13,000 za pesa hapo Zambia, lakini pia na kurudishwa moja kwa moja nchini Malawi, ambapo anakabiliwa na mashtaka ya kutumia video za watoto kwenye mitandao ya kijamii akiwalazimisha kuongea maneno ambayo anahusika na ukabila wa rangi. Diaspora. Mwanaharakati pia shujaa wa Kiswahili Dr. Maulana Kalenga alitangaza kwamba yeye kuegemea katika lugha ya Kiswahili ilisababishwa na ule uaminifu wake wa kuiona lugha ya Kiswahili kama ni lugha ya Pan-Afrika. Bwana Maulana Kalenga, ambaye ni Marekani wa asili ya Afrika, alianza harakati zake za kusimamia lugha ya Kiswahili katika nchi ya Marekani miaka ya 1960. Bwana Maulana Kalenga, ambaye sasa hivi ni mzee, alitangaza katika waraka wake kwamba lugha ya Kiswahili inazingatia maadili na malengo ya Pan-Afrika. Na huyo ndio mwisho habari chizo kuandalia kutoka na sisi za Prime Media. Jina langu naitwa Imani Yohane Paulo, na kutakia wewe na weekend njema. Usisahau kutafuta katika kipindi kinachokuja cha michezo. Kwa heri.